unatakiwa utimize vigezo gani ili kulipa Facebook? Karibu kwenye channel ya FYIP Marketing. Hapo utajifunza njia mbalimbali za kutengeneza pesa mtandaoni, pia jinsi ya kudesign logo kama unataka kuwa graphic designer, basi utajifunza hapa. Mimi naitwa Pro na katika siku ya leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza pesa kupitia Facebook, au ni vigezo gani na unatakiwa kufanya nini ili upate pesa kwenye Facebook. Kitu cha kwanza cha kufanya ili uweze kupata pesa kupitia Facebook, cha kwanza unatakiwa utengeneze page. Unaweza click au link ambao uko kwenye description ukatazama video jinsi ya kutengeneza page, na kama unayo basi twende kazi. Kitu cha pili, au tuanze na sharti la kwanza ili uweze kutengeneza pesa kupitia Facebook. Kitu cha kwanza au sharti la kwanza, lazima uwe mpost video 5 katika muda wa wiki moja. Hiyo ni sharti la kwanza ambalo Facebook wameweka, lazima uwe umepost video 5 ndani ya wiki. Na jinsi gani unaweza kutambua kama una kizi vigezo? Utaingia kwenye page yako, kwenye profile ya page yako, kisha utakuta kwa sehemu imeandikwa dashboard. Huko utakwenda kutizama, utaenda kubonyeza sehemu imeandikwa monetization, basi hapo tena kuangalia kama umeshakizi vigezo au bado. Nimekuambia kigezo cha kwanza lazima umepost video 5 ndani ya muda wa wiki moja. Kigezo cha pili ni lazima uwe na followers 5,000. Hicho ni kigezo cha pili ambacho Facebook wameweka ili mtu aweze kujitengenezea pesa. Inawezekana umekuwa ukiwa mtumiaji wa Facebook kwa muda lakini upati faida na MB zako unazotumia muda mwingi uka Facebook. Sasa hii ni njia rahisi ambayo nimekuletea, unaweza kuitumia kutengenezea pesa Facebook. Unatakiwa utengeneze jamii, unatakiwa utengeneze watu, uwe na kundi la watu, uwe na followers wengi. Yaani kwa makadirio ya chini unatakiwa anze followers 5,000. Kwa YouTube tumezoea ili kuwa monetization lazima una subscribers 1,000. Facebook wao ili uweze kutimiza vigezo lazima uwe na followers 5,000. Yaani mara 5 ya ile ya YouTube. Lakini kwa Facebook ni afadhali kidogo kuipata tofauti na YouTube, kwa sababu Facebook ili kutimiza hicho kigezo, ukitaka kutimiza kiurahisi, nitakupa mbinu au njia rahisi ya kutengeneza ya kuweza kukizi hivyo vigezo. Video mpya itakuja hivi soon, nitakueleza. Kama unaona kupata followers 5,000 ni issue sana, nitakueleza jinsi ya kuzipata kiurahisi, sio kuboost. Ni njia ya ukweli ya kawaida tena ambayo inaruhusiwa kabisa na Facebook wenyewe. Tuende katika point ya tatu au kigezo cha tatu, ni kwamba video zako zote ulizoziposti ndani ya miezi mitatu zile zimetazamwa, au zile dakika ambazo zimetazamwa zile dakika 60. Watu watazame video zako zote, zile dakika zote ukijumlisha ndani ya miezi mitatu zile dakika 60,000. Hiyo inatakiwa kwanza uwe na bidii ya kuposti videos, kwa sababu Facebook ukiwa unaweka videos nyingi ndivyo ambavyo vitakuwa zinaenda kwa watu wengi, tofauti na YouTube. YouTube kuna ugumu kidogo, lakini Facebook kuna urahisi sana. Unaweza ukashangaa unaweka video na sasa hivi ukafika 1k views Facebook, lakini YouTube ukiweka video inafanya mpaka siku 4 una views 15. Unaona? Kwa Facebook japo ni muda mwingi ambao wameweka dakika 60, lakini kuzipata ukiwa unaweka videos tu. Wewe unaweka videos kama unafundisha, kama una channel ya YouTube. Pia hata unaweza ukawa unatumia Facebook, pia ukawa unajitengenezea kipato Facebook na YouTube. Ukatumia zile video kama ukipost YouTube, unapost na Facebook. Unapost YouTube na Facebook. Ndivyo ambavyo mataifa mbali, watu mbali, content creator wengine kama wewe, kama mimi wanatengenezea pesa. Wengine wanapost kwenye TikTok, wanapost nusu za clip, wengine wanapost huko Facebook, wengine nusu za clip zao wanaweka Instagram, lakini official channel zipo wapi? YouTube. Lakini pia Facebook wanajitengenezea kipato kwa njia hiyo hivyo. Usisahau kunifollow kwenye Instagram, unaweza kutafuta FYIP Marketing, ukanifollow kwenye Instagram. Kwenye Facebook unanifollow kwa Pro. Pia unaweza kutembelea website yangu ili kujifunza. Kama unajua Kiingereza unaweza kutembelea, utatazama kwenye description kuna sehemu inaandikwa to be money. Hiyo ni kwa ajili ya Kiingereza. Kama unajua kusoma Kiingereza, hiyo ni blog ya Kiingereza, na kuna ya chini yake hapo ambayo ni ya Kiswahili, unaweza kujifunza. Na pia kuna kitabu ambacho tutakileta kinahusu mtandao wa YouTube ili kutengeneza pesa kwenye YouTube, yani mwanzo historia ya YouTube mpaka kufika hapa ilipo. Mambo yote kutengeneza pesa atakuwa ndani. Usisahau kunifollow, subscribe kwenye channel, like kama umependa, weka comment kama una swali lolote, na kama una shukrani unaweza weka comment na subscribe ili kusupport kunipa moyo kuzidi kufanya kazi. Asante. Naitwa Pro, FYIP, together we can.